Karibu Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Karibu kwenye historia katika siasa. Charles King alishinda nafasi ya urais wa Liberia mwaka 1927 kwa kupata kura nyingi zaidi ya watu walioweza kujiandikisha kupiga kura. Huu ndio uchaguzi ulioingia kwenye rekodi ya dunia kwa kuwa uchaguzi uliochezewa lafu kuwahi kutokea duniani kwa mujibu wa kitabu cha rekodi cha Guinness. Idadi ya watu walioweza kujiandikisha kupiga kura walikuwa ni watu 15,000 tu. Katika hali ya kushangaza, bwana Charles King akiwa chama cha TWP aliweza kupata kura 243,000 dhidi ya mpinzani wake Thomas Falcon wa chama cha People's Party aliyeweza kupata kura 9,000. Hata hivyo, Desemba mwaka 1930 alijiuzuru nafasi hiyo na Thomas akaongoza Liberia kuanzia mwaka 1937. Huyo ndio Charles King kutoka chama cha TWP aliyeweza kuingia madarakani kwa kushinda kwa kura nyingi zaidi ya watu walioweza kujiandikisha kupiga kura. Na baadaye aliweza kujiuzuru mwaka 1930 na kuimwachia nafasi hiyo kukaimiwa na bwana Thomas.